Tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu, Nairobi ni capital city yetu. And as president, and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. And ndio mara kwa mara namwambia huyu governor wenu apange mambo ya Nairobi. So mimi nitatafuta nafasi niite viongozi wa Nairobi. Tukuje tuketi chini tupange mambo ya Nairobi. Tuko na mambo ya barabara ndogo ndogo ambazo tunataka kuisafisha. Haiwezi kuwa sawa kwamba Nairobi ni city na barabara ni ya matope. It's not right. Ama Nairobi ni city na street ni giza. Ama Nairobi ni city na maji hakuna. Niliwaeleza ya kwamba tutakamilisha project ya Ndakaine. Sasa nimebaki na karibu wiki moja ama wiki mbili nitaenda kufungulia hiyo maji.